Wananchi wa Kwale, amjambo. Amjambo tena. Vile mmeambiwa, majina zangu ni Wycliffe Ambesa Oparanya. Mimi nimekuwa rafiki wa karibu sana na ule alikuwa gavana wenu bwana Mvuria. Tulikuwa kwa chama kimoja, muhula wa kwanza, muhula wa pili akatoroka. Lakini hiyo ni hali ya siasa, si ndio? Nimekuja hapa nikiandamana na baba. Vile wamesema, mimi ndio deputy party leader wa ODM. Natoka kule makaribi mwa Kenya, mnajua mahali Kakamega iko. Nimekuja hapa aswa tusajili members wa ODM wengi. Hapa kura iliyopita wakati ule tulikuwa na wabunge wengi, tulikuwa na members wa ODM wengi. Lakini hii kura iliyopita mlipigia kura mama Fatuma, mkapigia senator na mkapigia kura rais wa wananchi Raila Amolo Odinga. Lakini mnajua kama Raila angekuwa rais, anataka majeshi katika National Assembly, katika Seneti. Sasa mnapeleka, mnapika kura yake, na hii kura ingine mnapika mahali pengine. Na hiyo haitamsaidia akiwa rais. Ikija kura ijayo, paka muangalie. Kama wewe ni mtu wa ODM, pikia ule MCA wa ODM, pikia mjumbe wa ODM, senator wa ODM, kila mtu ndio papa apate nguvu ile ambayo inatakikana. Nataka pia nichukue nafasi hii nimshukuru mama Fatuma kwa ile kazi ambayo anafanya. Hiyo ndio mavuno ya ukatusi. Pesa kutoka Nairobi kuja kusaidia wananchi mashinani. Na vile amesema yeye anapata pesa chache kabisa. Ule anapata pesa mingi ni ule gavana wenu wa hapa. Huyo ndiye ana pesa mingi, kwa sababu nasema hivyo mimi mwenyewe nimekuwa gavana. Huyo sasa ndio anataka waungane na mama akileta tangi, na ule analeta maji ya mfereji, ile maji ambayo itaingia huko kwa hiyo matangi. Kwa sababu tumetembea kule Lamu, nimeona vile watu wako na shida haswa mambo ya maji. Kwa hivyo mama, umefanya vizuri, wewe uendelee kufanya hivyo. Najua ukifika 2027 hao wananchi wa Kwale watakukumbuka. Na nyinyi 2027 mjue sisi bado tuko na baba Raila Amolo, tuko pamoja. Nione wale bado wako na mama baba Raila Amolo Odinga. Muko kule Kakamega, tuna wabunge 12, wabunge constituency 12. Baina ya hizo 12, 10 na ODM, wawili peke yake ndio waliponyoka, lakini hao tutarudisha. Uko governor na ODM, woman rep wa ODM, senator akaponyoka kwa sababu ya mdomo yake, sindio? So uko Kakamega ni ODM. Na mimi nataka nyinyi wananchi wa hapa Kwale tuungane pamoja. Mimi nimeona hapa mna shida zaidi hata kuliko kule kwetu. Mkitembea huko wenyewe mtaona. Kwa hayo machache, nataka sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe baba Raila Amolo Odinga aongee na wananchi. Makonda baba. Haya. Haya.
Kwale hoye.